Will people come and mourn just because it's normal to mourn anyway after somebody has gone? It is, in fact, you have to mourn, because if you don't mourn, people will think you know what has eaten that person. Praise be to God. And you are there trying to apply things in your eyes just to act that you are crying. Hallelujah. Praise be to God. But deep within your heart, in your spirit, there is a guitar. Praying there. Yeah, there is a jubilation. There is celebration inside you. Praise be to God. Does that happen? Huh? Yeah, that happened. Because you are a person who do not add people's value. Your work is to diminish people's value. But God's intention was that you be valued so that you can add value. We have husbands in the house. We have husbands in the house. Yeah. We have mothers in the house. Yeah. Even you mothers. Praise be to God. Hallelujah. Amen. Yeah, you know most of mothers are known to be the ones who see mistakes. Wamama wengi wanajulikana kwamba ndio wakuona makosa. Of course it happens because the mother is always there with the children most of the time. Mama yuko pale na watoto kila wakati, kwa hivyo si kwamba ni jambo la kushangaza. And I know. Na ninajua. When I call Manasseh, ninapomuita Manasseh, the way he answers, bila tu ataitika, I know. Nitajua. I know what it means. Nitajua inamaanisha kama. Either he will answer to tell me I don't want to be disturbed. Either he will answer to tell me, I know you want to send me, but I am not ready. And what you will realize, that after I have called, and he has answered, the next statement, yes, the next reaction will be determined by the way he has answered. Wanita. Yeah. You know those are coded codes in the house. Praise be to God. So somebody listening from outside there will wonder, na huyu mama ni mkereraji, ni mkerere chanaji. Ni mkerere. Anapenda kerere. Kereresha mtoto. Kwa nini amekereresha mtoto hivyo? Without knowing, bila kujua, for 24 years, miaka 24, I have been with him. Nimekuwa na yeye. I know when he answers like this. I know what is the meaning of all those voices. Sasa hizo sauti zote vile umesikia unaweza sikia kama ni moja, lakini zina tofauti na ninajua maana zake. Kwa mama sauti si sauti. Praise be to God. Mothers will bear me witness. Wa mama mtakubaliana na mimi. That even when we go to that house. Hata tunapoenda kwa hiyo nyumba. And we bring forth a life. Na tunaleta uhai. Amen. Eh. Even if you brought forth that life through cesarean section. Hata kama ulileta ule uhai kupitia upasuaji. So you did not hear when that child was crying the first time. Haukusikia yule mtoto alipokuwa kilia. After you are back. Baada umerudi. And there are 10 children there. Kuna watoto kumi. And they, all of them crying. Wote walie. A mother will tell you that is the voice of my child crying. Mama atakwambia hiyo ni sauti ya mtoto wangu analia. And she has never heard her child crying. Na hajawahi sikia mtoto wake akilia. Do I have a witness in the house? Yeah. Mothers, are we there? Is that the truth? Yes. Amen. Amen. A mother can be 10 kilometers away from her child. Mama anaweza kuwa kilomita 10 kwa kutoka. And a child is crying back at
nyumbani. And the mother will be in the CBD and she will tell you na, mwana ni alalira. Mama atakwambia mtoto wangu analia nyumbani. And true na to the letter. Kweli kabisa. If you pick up on then and you call home. Ukichukua simu upige nyumbani. Before you hear hello. Kabla usikie hello. You will hear nge. Amen. Amen. Praise be to God. Amen. Therefore, kwa hivyo, when we are relating with one another, wakati tunahusiana, we relate to add value. Tunahusiana kuongezeana thamani. Not that when these our mothers are making noise to us, they hate us. Sio kwamba mama wetu wanapotupigia kelele kwamba wanatuchukia. It is because they want to add value. Wanataka kutuongezea thamani. They will deal with attitude. Watashughulikia yale mawazo. Na unajua attitude it is neither green or gray. Nia haikuwagi ya rangi fulani. So you will not talk or you will not say that this black is the attitude. Ah useme ha hii nyeusi sasa hii ndio nia ya. An attitude has no color. Nia ya mtu haina rangi. But it is a feeling but a message that is so clear. Bali ni hisia na ina ujumbe ambao inatuma ambao uko wapi. And when one is adding value. Na wakati mtu anaongezea thamani. You will deal even with the issues of the attitude. Utashughulikia hata kuhusu nia ya yule mtu. Because attitude will tell how valuable you will be or how unvaluable you will be. Kwa sababu nia itaelezea vile ambavyo utakuwa na dhamana ama vile. I know so many people who have missed opportunities of job because of attitude. Ninajua watu wengi ambao wamepoteza nafasi za kazi kwa sababu ya nia yao tabia. I know of so many families which have been destroyed and been broken because of attitude. Familia nyingi ambazo zimevunjika kwa sababu ya kuwa na nia mbaya. So when you deal with your attitude, unaposhughulikia nia yako, you will add value. Utaongeza dhamana. And you'll be of value. Na utakuwa wa dhamana. Praise be to God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Hey, tunasaidiana? Yes. Ama tunachochana? Tunachochana. Tunachokosana? Tunasaidiana. Yeah. Praise be to God. Amen. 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 So, when we deal or when we want to add value, there are those things that we ought to look at. Tunapotaka kuongezana thamani kuna yale mambo tunafaa kuangalia. Okay. For you to add value, ili uongeze thamani, these things must be in you. Mambo haya lazima yawe ndani yako. Number 1. Jambo la kwanza. Things that will add you value, number 1. Ambapo vitakuongeza thamani. Is that you must be a person of sacrifice. Lazima uwe mtu wa a sacrificial person. Mtu wa kutoa dhabihu. Praise be to God. Kujitolea. Somebody who will give sacrificially. I mean somebody who has a life which is sacrificial life. Mtu ambaye ana maisha ambayo ni ya kidhabihu, kujitoa kidhabihu. Yes, a sacrificial person. Mtu ambaye ni wa kidhabihu kabisa. A sacrificial person. Mtu wa kutoa dhabihu. Is a person who will feel ni, that he can go all the way. Ni mtu ambaye anahisi kwamba because of others. Kwa sababu ya wengine. Is a person who feels. Ni mtu ambaye anahisi. I will work all the day long. Nitafanya kazi mchana. Even late at night. Hata usiku. Because of others. Kwa sababu ya wengine. And we have good examples of our husbands. Na tuna mifano mizuri ya waume wetu. Who give themselves willingly. Wanajitoa kwa. They give themselves sacrificially. Wanajitoa kama dhabihu. For their families. Kwa sababu ya familia zao. Praise be to God. Bwana asifiwe. Unakuta mzee ako na kiatu moja. Kiatu ni moja. Why? Kwa nini? Not because he is not a hard working person. Sio kwa sababu si mtu wa bidii. But he is a sacrificial person. Lakini ni mtu wa kujitolea dhabihu. He is looking at his children. Anaangalia watoto wake. He want to make sure that he has paid the school fees in time. Anataka ahakikishe kwamba amelipa karo. He want to see that the rent is paid at the right time. Anataka kuhakikisha kwamba rent ya nyumba imelipwa wakati unaofaa. He want to see that he has set all the bills at the right time. Anahakikisha kwamba bili zote zimelipwa wakati unaofaa. Men of value. Tuna watu wa thamani. We have ladies of value. Wadada wa thamani. We have youth of value. Tuna vijana wa thamani. The life of sacrifice. Ambao wanaishi maisha spend all their time. Ambao watatumia muda wao wote. Better life of others. Kuboresha maisha yao. They will go all the way. Wataenda umbali. To see that things are right with others. Kuona kwamba mambo yako sawa.
They are adding value. Wanaongeza thamani. To the family. Kwa familia. To the society. Kwa jumuiya. To the nation. Kwa taifa. When they are called for. Wakitwa. They are sacrificial beings. Wanajitoa. Whenever they are a need. Wakati kuna hitaji. They strain. Wana they struggle. Wanang'ang'ana. They want to put some input in it. Wanataka kuweka kitu. No matter how small it is. Licha ya jinsi. No matter how big it is. Licha ya vile ilivyo. There are people who live a life of sacrifice. Watu wanaishi maisha ya kujitolea dhabihu. A sacrificial person. Toa dhabihu. Is a person who adds value. Ni mtu ambaye anaongeza thamani. When you are person of sacrifice. Wakati wewe ni mtu wa thamani. You will add value to yourself. Utajiongezea thamani. And you will not add value to others. Na utaongezea wengine thamani. Praise be to God. Bwana asifiwe. Number 2. Pili. For you to add value, ili uongeze thamani, as we have said, is that you must have God's blessing. Lazima ukue na baraka za Mungu. And for you to have God's blessing, ili upate baraka za Mungu, it means you have to put your books right with God. Inamaanisha lazima mambo yako na Mungu yawe sawa. See what God tells Abraham, for blessings I will bless you. Kabla Mungu ambie Abrahamu kwa baraka nitakubariki. Jareza journey they had walked together. Una safari walikuwa wametembea pamoja. Remember they had gone even up to Mount Moriah. Wamepanda hadi mlima wa Moria. They had gone to Mount Moriah to offer a sacrifice. Walikuwa wamepanda mlima wa Moria kutoa dhabihu. The only variable that Abraham had was his son Isaac. Wacha dhamana cha pekee ambacho Abraham alikuwa nacho mwanawe Isaac. And after going to Mount Moriah, baada ya kwenda katika mlima wa Moria, and you understand the experience. Na utagundua tukio lile. That in the mountain of God, God provided. Katika mlima wa Bwana Mungu alitwalia. Then God spoke to him. Mungu akamnenea. And he told him. Akamwambia, "For blessing, kwa baraka, I will bless you. Nitakubariki. I will increase you. Nitakuongeza. I will multiply you. Nitakujumulisha. Seeing that you have not withheld your son Isaac. Kuona kwamba hujamzuilia mwanao Isaka. You have added value. Umejiongeza thamani. To my need. Umeongeza thamani. I needed a sacrifice. Nilihitaji dhabihu. I called you. Nikakuita. To offer a sacrifice. Kunitolea dhabihu. And I was specific. Na nilikuwa ninalenga.